Akawahubiria agano lake, akawahubiria agano lake aliloamuru kulitenda, yani zile amri kumi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Vibao vya agano ni nini? Kwa nini amezungumza juu ya amri kumi? Amri kumi hizi kwa sababu zimefanyiwa mabadiliko. Tunaporudi kwenye masomo ya unabii, lazima tuguse amri kumi kwa sababu amri kumi za Mungu zimebadilishwa. Amina. Wameziondoa, zingine zimebadilishwa. Sasa kama amri kumi zimeondolewa na kubadilishwa, tudhibitishe. Somaji. Naam. Kweli ni amri kumi. Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 4 anasemaje? Anasema, naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza. Ndio. Anasema, mfano wa maandiko ya kwanza. Mfano wa maandiko ya kwanza. Zile amri kumi. Zile amri ngapi? Kumi. Alizowaambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto, siku ya mkutano Bwana akanipa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna amri ngapi? Yeah. Amri kumi. Majina ya hawa watu wanaohitaji kupokea mvua ya masika, wanaohitaji kuwa watakatifu, lazima washike amri ngapi? Kumi. Moja wapo ya hizi amri, tupo kwenye kambi hili, ndizo zitakazotupelekea kujifunza unabii. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uwezi ukajifunza unabii bila kujua kwamba amri Mungu aliziweka kumi, lakini zimefanyiwa mabadiliko na mwanadamu. Zimeondolewa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko pamoja? Amina. Somaji. Naam. Haitoshi. Kutoka 34 fungu la 28. Kutoka 34 fungu la 28. Karibu. Akifanya hukumu ya upelelezi, akiwaombea watu wake pale, halafu wakati huo huo hukumu ikipitishwa, majina mengine yanakubaliwa, mengine yanafanyaje? Yanakataliwa. Tutaona. Anasemaje msomaji? Katika kitabu cha Kutoka 34 fungu la 28. 34 fungu la 28 anasema. Anasemaje? Naye alikuwa huko pamoja na Bwana. Alikuwa huko pamoja na Bwana. Siku 40 na masiku yake. Hakula chakula. Wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri kumi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya. Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 9 na 10 anasemaje? Na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo mbao za agano Bwana aliyolifanya nani? Ndipo nikakaa mlimani. Siku 40 usiku na mchana. Sikula chakula wala kunywa maji. Endelea. Bwana akanipa zile mbao, mbili za mawe, zimeandikwa kwa kidole cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Zimeandikwa je zile? Amri kumi zimeandikwa kwa kidole cha Mungu. Zimeandikwa kwa kidole cha Mungu. Halo. Mimi swali langu limejikita kwenye imani nilikotoka. Yeah. Tulikotoka huko ishu ya sheria inakuwa ni ishu ambayo imewekwa chini sana. Na hasa wanajikita kwenye ishu ya Wagalatia 2 pale. Kuanzia mstari wa 15 mpaka mwisho na Wagalatia 3 kuanzia 1 mpaka 14. Sawa. Wanasema sheria ni laana. Sasa sijajua kwa sababu leo ndio mwisho wa kambi, nilikuwa nataka ni ufafanuzi wa sehemu hiyo. Utakuwa umenisaidia sana. Hizi amri kumi zenyewe hazibadiliki. Hizi amri kumi wala huzipunguzi wala kuziongeza, ziko vile vile. Amri ngapi? Mungu alimpatia nani? Musa. Alipompatia Musa, kuna sheria zingine zinazoitwa sheria za vivuli. Hizi tulizokuwa tunazifundisha hapa, au tunasema sheria za maadhimisho. Hizi sheria zilikuwa zimeandikwa na Musa kwa mkono wa nani? Zile ziliandikwa kwa mkono wa nani? Amri kumi. Kwa mkono wa nani?
Hizi sheria nazo zisema, nataka tutaenda kuzisoma. Zimea